Naam, habari za jioni na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua ambapo maeneo machache yameweza kuripoti mvua hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na picha ya satellite inaonyesha hali ya mawingu kiasi hususan katika maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi na yale ya kusini. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka Victoria pamoja na Kigoma na mkoa wa Katavi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache, wakati maeneo mengine ya nchi yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Na hapo kesho pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na pepo za pwani zitavuma zikitokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari itakuwa yenye mawimbi makubwa kiasi. Halikadhalika, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yatakuwa ni makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pepo za ziwa zitavuma zikitokea kaskazini magharibi kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa itakuwa yenye mawimbi madogo madogo. Maeneo ya magharibi mwa nchi hususan mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Katavi yatakuwa yenye ngurumo kiasi, wakati maeneo ya mkoa wa Rukwa yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Sehemu za kati mwa nchi yatakuwa ni makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Maeneo ya kusini mwa nchi hususan nyanda za juu kusini magharibi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, ambapo mkoa wa Ruvuma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, na pepo za pwani zitavuma zikitokea kaskazini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya bahari itakuwa yenye mawimbi madogo madogo. Tuangalie viwango vya juu na vya chini vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 33 katika jiji la Cape Town pamoja na Bangui. Mpenzi mtazamaji, hadi hapo hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na nikutakie usiku mwema.